Kwa hivyo hao watu kwa sababu asikii wakaleta leto Finance Act, tumeambia wajumbe wetu wa Azimio wakatalie kata kata mambo ya kuongeza wananchi ushuru kwa sababu maisha yamekuwa makali zaidi. Je, mnakubaliana na mawazo hayo? Wangapi anasema wabunge wakapinge mambo ya kuongeza gharama ya maisha? Wangapi? Mwananchi wa Kenya aso akiwa public officer, yule mtu ambaye anapatiwa payslip kila mwisho wa mwezi, ambaye anakatwa analipa hiyo bei, akipata mshahara wake analipia watoto, analipa kodi ya nyumba na nyingine kama hiyo, hiyo mwenye payslip inazidi kufifia. Ile kitu ambacho ungenunua shilingi 10,000 inakuwa haiwezekani. Kwa hivyo kwanza tumeanzisha mvumo wa kuokoa public officers wa Kenya ambao wako na payslip. Hata wewe mheshimiwa county assembly MCA unakatwa kwa nguvu, unakatwa kwa nguvu ati ukatengeneze nyumba. Na huku tunajua kuna wale wataalamu ambao they can do affordable housing kwa bei ambayo wananchi anaweza kununua. Hii mtu anastaafu mwezi ujao na unamtoa kodi kusema aende akajenge nyumba. Hiyo ni udanganyifu wa hali ya juu. Wangapi wanasema tumekataa mambo ya kuongeza ushuru na hiyo? Semeni hari, tumekataa hari. Hari. Waluya wanasema tawe. Sema tawe. Wakamba wanasema inaitwa elea. Sema inaitwa elea. Sema hari. Tema mkono tena tuone wale wamekataa, tukoreka. Tukoreka kabisa. Kwa hivyo lazima kuwe na uadilifu. Kwa hivyo tunasema we have to save our public workers. Hata bunge, kila mahali, madaktari, hata askari hawa polisi. Askari polisi hawa natulinda, akiangalia payslip yake, haina pesa. Wengine wanajua kwa sababu hawezi kugaramia jamii zao. Kwa hivyo zote tungane kwa kukataa ushuru. Sehemu gani na tuweze kusema tuko pamoja ama tuko pamoja watu wa Meru? Hebu nione mikono mnaosema tutembee pamoja na Munya na Kalonzo na Wamalwa. Asante. Unionyeshe hiyo sign ya wiper. Leo tuko na watu wa wiper hapa. Kuna hii wiper yao, sijui utajua. Unionyeshe hiyo. Na kinyatu choki enkado. Nontu ni mmoja wenu, si ndio? Kuna choka jana yero konde. Ah, ibo ya sana. Tukiri tayari ya kinyadhai. Lazili ndiye karingwa. Ndoa mbero tulakeni ine. Iko shinda ene ila Meru. As. Ni haki ya kila mtu, hata wengine watasimama sio. Ya pili, kama vile ndugu yango Junjini Wamalwa amesema, kuwekelea mtu gharama ya maisha inaendelea kuwa juu. Masomo, kila mtu wa kawaida akaweza kusomesha mtoto. Usidanganywe na mtu ukiambiwa mafuta inaenda juu. Yetu tumalizane na hawa watu wakati kifika. Wangapi wanasema wakati kifika tumalizane na hawa watu? Nione kwa mikono. Yeye ni kijana yetu wa eneo hili ambaye amesomea shule yetu. Ina mwana Kalonzo aliaga tizine. Na rati gani hii? Gani hii wiche kata unikata wa tizine? Kuteka hichi. Elite Mwai Kibaki. Pia tumekuja na kiongozi wa Wiper aliyekuwa makamu wa rais wa Kibaki. Yeye alikuwa the 10th vice president of the Republic of Kenya. Na mnakumbuka Kibaki na Kalonzo wakati huo walileta maendeleo hapa Meru. Kazi walifanya hawakufanya? Si Kibaki na Kalonzo walifanya kazi mzuri? Hata Kibaki akiwa na Wamalwa, Wamalwa kijana akiwa naibu wake, si walifanya kazi nzuri? Na huyu Munya akiwa gavana wenu wa kwanza, mimi nilikuwa na yeye nikiwa waziri wa ugatuzi. Na watu wa Meru naweza waambia jambo moja, mimi nilikuwa kama mwalimu wa darasa la wa magavana wanafunzi 47. Lakini one of the best governors
kwa historia ya ugatuzi Kenya anaitwa Peter Munya, huyu mwanaume akaa hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa na yeye huko, tukatembea, nasikia watu wa Meru wanaanza kusema arudi kazini. Mnataka arudi kazini 2027? Hebu nione mikono unaosema mnataka. Munya bwana, wewe kumbe umechelewesha watu wa Meru. Sasa sisi siku ya leo tumekuja tu kuwauliza watu wa Meru, hapa Meru mko sawa ama mnaumia kama Wakenya wengine? Mnaumia? Huku Meru pia kuna shida? Hata school fees kuna shida? Huku mafuta pia imepanda? Boda boda na kina mama mboga mnaumia? Sisi tulielezwa ya kwamba kuna jamaa alisema yeye ni hustler. Akasema yeye alikuwa anauza mayai na kuku kama nyinyi. Akasema mkimshika mkono atakuja ainue mama mboga, ainue boda boda. Alisema hakusema? Baada ya mwaka moja, huu ni mwaka wa pili, amefanya vile alisema? Si ni kama alisema uongo jamani? Watu wa Meru, kuna hadithi ya shoka na msitu. Siku moja shoka ikaambia msitu, mkiniangalia na huu mpini wangu, si mimi ni muti kama nyinyi? Muti ikakubali. Lakini kumbe shoka alikuwa na chuma hapo chini. Shoka alipoingia kwa msitu akaanza kukata msitu, na tayari msitu ilikuwa imekubali yeye ni mmoja wao. Hasla alisema ni mmoja wenu akiingia atawainua. Sasa nasikia kilio Meru. Western watu wanalia, Coast wanalia, Nyanza wanalia. Sababu yule hasla amerudi kuwa Zakayo. Mnajua kazi ya Zakayo ni nini? Si ni ushuru. Sasa leo mambo ni matatu. Huko Western City tumesema mambo ni matatu. Ya kwanza Zakayo ashukishe ushuru. Ya pili Zakayo akishindwa afanye nini? Ashuke. Na Zakayo akishindwa kushuka tufanyeje? Tukate miti. Wangapi wanasema tukate miti Zakayo anguke? Aiyaiyaiyaiya. Sisi tumeamua hii miti tutakata. Na leo tumekuja na wiper, ni shoka kali kabisa. Unataka ikate hiyo miti ya Zakayo. Tuko na Munya hapa, shoka kali tukate miti ya Zakayo. Aende asiende? Zakayo aende asiende? Hebu nione mnaosema Zakayo aende. Mwisho, muombe bunge letu la Kenya. Wanarudi kesho bungeni. Ajenda yao ya kwanza ikuwe ni kuteremusha gharama ya maisha. Hiyo mnaunga mkono? Ya pili tunataka IEBC iwe reconstituted, iwe IEBC ya Wakenya wote. Ile sisi wote tunaamini na tutasimama nao 2027 tukitafuta urais ili bwana Zakayo aende nyumbani. Gharama ya maisha inaendelea kuwa juu. Si ndio? Hata mambo yale President Kibaki alikuwa amefanya akatengeneza vizuri mambo ya masomo. Kila mtu wa kawaida akaweza kusomesha mtoto. Sasa inakuwa ngumu kutomeza mtoto siku hizi. Kwa sababu tunaendelea kuongezewa mizigo juu ya mizigo ingine. Fisi ya shule imeenda juu. Fisi ya university imeenda juu. Bidhaa ya kununua kwa duka imeenda juu. Kila kitu ni juu, juu, juu. Sasa ile story tulikuwa tumeambiwa ya bottom up, kumbe ilikuwa msaa tu. Ilikuwa msaa tu ndio mpeane kura watu waende wakapore. Na ile inaendelea saa hii ni uporaji tu. Usidanganywe na mtu. Mkiambiwa mafuta inaenda juu, haiendi juu bure. Ni kwa sababu kuna mtu anapora. Tunaelewana? Tunaelewana? Wangapi wanataka tumalizane na hawa watu wakati kifika? Wangapi wanasema wakati kifika tumalizane na hawa watu? Nione kwa mikono juu, nione, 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 nione. Asanteni sana.